So guys bana, mi kitu hakuna Kenya nae ni Kenya omera. Yaani unang'ang'ana unasoma hadi upite, alafu ukaenda kutafuta kazi badala manager angalie certificate, yeye anaangalia figa yako, matako yako, kala yako na sura yako ndio akupatie kazi. Hey, shwali Kenya. Hello guys, huu ni boy wenyu Razi Junior na ndiko na Mambogi hapa, si ndio? Okay guys, kuna kitu kingine hapa yenye watu nasemanga siji wewe ni rombaya na wewe ni mzuri, you know? Nasikia watu wengine wakisema mimi ni rombaya. Hivyo ndio Mungu aliniumba, you know? Mungu aliniumba mimi nikuwe na roho mbaya. Kuna mtu mwenye Mungu aliumba yeye akuwe na roho mzuri, eh? So mimi siwezi control roho yangu mbaya. Roho yangu kama ni mbaya ni mbaya, siwezi control. Juu ni kitu yenye Mungu aliniwekea. Kuna mse mwingine pia mwenye Mungu alimwekea akuwe na roho mzuri. Yeah, so watu wenye wanasema siji what, roho mbaya, siji what. Wacha nikuwe roho mbaya. Hiyo ndio kitu yenye Mungu amejua hata, eh?